But you see, there are people who also want Kenya to be known for street demonstrations. I think it is very unfortunate. And I think for all of us, leaders and stakeholders, we need to make a contribution positively, not to orient our youth to throw stones and to carry leaves and whatever it is kwa uchaguzi ambao ulikuwa huru na wa haki. Si uchaguzi ulifanywa huru na haki. Kotini tukaona kila sehemu ile ambayo ni ya kisheria ikafanyika. Kwa hivyo tunataka vijana wetu wa Kenya watumike vizuri. Tunataka vijana waonyeshwe njia ya kujipatia mapato. Sio njia ya kufanyia uhalifu. Na mimi kwa niaba ya wenzangu wa hapa pwani, ningependa kuwashukuru kila moja kwa sababu hakuna eneo hata moja hapa pwani ambao tumeona mambo ya maandamano. Kwa sababu kama kuna mambo ambayo yanaulalamishi, kuna njia ya kufata na njia hiyo iko wazi. Kama ni hii gharama ya maisha, wale ambao leo wako pale imara daima, ndio tuliwaona mwaka jana wakishabikia kwamba hakuna shida na gharama ya maisha. Wakatuambia kule Ukraine kuna vita. Wakatuambia kuna COVID, ndio maana gharama imepanda juu. Kwani hii miezi sita kumebadilika nini mpaka sasa tunaambiwa kwamba bei ya unga lazima watu waende kwa streets. Bei ya unga itashuka kwa mpango wa serikali wa kuhakikisha kuna ubora wa chakula. Na hiyo mipango inaendelea.